Familia ya ndugu yetu mkubwa ambaye amelala, Henry Ambetsa, ndugu yetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na your beautiful family, waombolezaji wenzangu, ndugu yetu Raila ambaye ametuongoza kwa hafla hii ya leo. Naomba tu tusikilizane, ama sijui ndugu yangu Wajakoya amewaweka spirit amewaweka spirit ya Wajakoya. Poleni sana, poleni. Tena poleni ndugu Paranya. Jina lenyewe very rare. The closest one to me ni Ambetsa, because kuna wakamba yetu Ambesa. Ambesa ni money, we ni mtu wa pesa. Ambetsa, tumezungumza mengi ya kumuenzi uwe ndugu yetu ambaye hatukumfahamu sana. Mimi binafsi sikumfahamu, kumbe yeye alikuwa anaishi upande wa Kapenguria. Alifanya vizuri ile common entrance, akapita vizuri, pesa hamna. Akamfuta baba mzazi huko Kapenguria kwa West Pokot. Baba anafanya cherahani, akafanya kazi ya shopkeeping. Sasa ametukusanya leo kwa heshima yake. Naomba munisikilize dakika chache. Kwanza tukipumzisha huyu, tujue kwamba as we sit here, kuna bado wengine miili yao inapatikana Nairobi. Asilia ya miili hiyo hata ijulikani. Kwa hivyo kuna hali ya hasira Kenya yetu. Serikali yeyote, majukumu yale makubwa zaidi ni kulinda maisha ya watu wake. Na kama serikali hawezi kulinda maisha ya watu wake, hiyo hawezi kuitwa serikali. Ndugu Raila, unakumbuka wewe na Rais William Ruto mkateua kamati ambayo ilifanya dialogue. This is why Kenya is a little bit unhappy kusikia another set of dialogue. Tulifanya dialogue, intensive dialogue. Agenda item ambazo mlitupatia zaeleweka. Moja, nambari moja ilikuwa maisha, gharama ya maisha ilikuwa juu sana na wananchi walikuwa hana namna ya kujimudu. Ya pili tukasema juu ya integrity, commitment to multi-party democracy. Na hiyo tukasema fidelity to our multi-party democracy. Ndiyo wenzetu hawa wa Jubilee walikuwa wamevamiwa. Kumbuka ndugu Raila kwamba Azimio kituongoza wewe tuliibuka washindi. Yule ambaye ndugu anaita Wandai was deputizing me, was given the title deputy, leader of the minority party in the National Assembly. Na hali tunajua kwamba walipoingilia matokeo haya wakahujumu hali ya demokrasia, wenzetu wa kwanza kufanywa compromise walitoka upande wa Mandera, UDM, Azimio are the majority in the National Assembly. If we had commitment to multi-party democracy, we will be controlling parliament. Na kwa hivyo wewe mwenyewe ukasema bunge la taifa la Kenya limetekwa nyara na Rais William Ruto. Na ni kweli bunge likatekwa nyara mpaka mwisho wakafanya ambayo hayakuweza kueleweka. Finance bill 2023, tukapiga maandamano kule ya amani, hatukuwa na silaha. Pale tulipotoka pipeline, na pipeline ndugu Raila, nataka ujue pipeline hiyo mahali karibu wewe uwawe,
Hapo ndipo miili inatolewa sahihi. Hapo kwa hiyo kori, hapo. As if to make a point. Hapo kwari. The word is called kwari because kuna shimo moja kiasi ya mawadha ananifahamisha about 6 acres. Kwa hivyo ni watu pengine wanaolewa, wanauawa kwingine, wanakuja kuwa dumped pale wakidhani watasaulika. Kwa hivyo kuna hali ya tatanishi, ya kutanisha sana katika nchi yetu. Kando na vijana ambao waliuawa, wewe mwenyewe ndugu, tukatoka hapo siku hiyo uliandamwa kama swara ukipigiwa risasi. Nakumbuka gari ya Eugene Amalo kio ilivunjika. Tukaenda mpaka huko tukakimbizwa na hospitali moja kule, mama anapiatua risasi. Tulipofika mahali tulifika, ukaniita. Kaniambia njoo ni kuonyeshe kitu. Tukahesabu risasi moja, risasi mbili, risasi tatu, 10 bullets attempted killing of Raila Odinga. So as we talk about dialogue, ni lazima tuyafakari haya. Tusiwe wajinga. Kwa hivyo mimi tukafanya, tukaleta nyinyi report, tukawapatia wewe report, patia Ruto report. Nilikuwa nikidhani kama bunge haikuwa bunge ambayo imetekwa nyara, wangesema this 1 month we shorten the publication period of these bills so that we can enact this NADCO recommended, because we were complete with the drafting team. Kioni was leading our secretarial team. Ndio naona akiongea kwa hasira. But what happened? Lack of political will. Bila kuwa na nia safi, hata mkifanya mazungumzo mara 20, dialogue 100 times, it will end up with nothing, ndugu Raila. Kwa hivyo, first of all, kuna nia jameni ya Wakenya kufanya dialogue. Safari hii, I want to suggest kwamba kwa mfano leo ni Jumamosi, William Ruto alitangaza kuanzia Monday kuwe mazungumzo. Nani yako tayari kwa mazungumzo na Monday? We first of all, hata GNC munawatoa wapi, wangapi, munajua they are fearless, they are faceless, they are leaderless. And yet they have detrabilized Kenya. For real. What ndugu Raila you tried to achieve last year? Hawa vijana wetu, and they are not children, don't call them children. These are youthful leaders. They have decided to do away with corruption in real time. They have said, hata kama wanafanya abduction, and this is one of the very important conditions. Watu wanatekwa nyara tu, hawajui wanaelekezwa wapi, ndio hapo pengine tunawapata makatakatwa. We want to say no to abductions before any dialogue. Watu wasishikwe kama ambao ni wanyama wa porini. Wasishikwe. Kome ameenda ndio. And I remember I spoke with a bit of Asira that day. And nikasema in my 4 minutes that even if he doesn't go away, can you Mr. Ruto order mutoe majeshi kwa mitaa. It was difficult for us to come to KICC. And I say that it would have been even worse if it was going to be at State House. I would not have gone. Because we want to be a country devoid of fear and sycophancy. Sycophancy, ndugu Raila. This is where I agree with, I think it is Senator Wambua. Tunataka kumwekea baba shida zote, shida zote. Sema baba, ukisema right, ni right. Ukisema left, ni left. Baba is only one life to lead, and we have to protect him. You have to think. Leaders, please stop the sycophancy. That is what Gen Z's are saying. Please think for yourself. Think on your feet. Vijana wanafikiria on their feet. They are thinking. So this is a different country. Atutaki baba atukanwe. He had to even stop his telephone. Because he loves his country. And I know his heart. He loves it with his life. Munamfanya atukanwe. Hey, mpaka wengine wanasema now the problem sio Ruto ni baba. Yeah. We can't afford it. We have to protect him with all that we have. And I want to take opportunity, ndugu Ambetsa Paranya,
to thank you for affording ndugu huyo amelala, ungemzika tu, your elder brother, lakini ukasema, na sisi wenyewe tukasema we have to come. Thank you that you are saying tukitoka hapa tutakaa hata kama ni usiku. We come up with preconditions. Because ordinarily I've led dialogue everywhere. Not just in Kenya, in South Sudan. Sudan yenyewe, ndugu Anjakoya, vijana walijitokeza, wakamtoa Bashir, al-Bashir, kwa mamlaka. Alafu, majeshi wakaingia. Majeshi wakaingia, washikamana na vijana hawa wa Sudan. We now know Khartoum is not anymore as a capital in Africa. In Africa, in one of the African cities. Which is not far. Completely destroyed between two warlords. MAT on the one hand and General Burhan on the other hand. We have to think out of the box. The young people, young leaders have done their job for us. But please, let us not do things the same. They are saying you can't do it the same way anymore. You can't. Ndugu Gatwale, this thing is not between you and Baraza. Kenya imeenda mbali. You may be fighting about 2027, there'll be no country. Nanyi munangangana huku. Unangangana tu. Kwa hivyo lazima sasa tujikakamue. And me, I will celebrate. If you ask my position, I'm where the Kenyan people are. I am where the Gen Z's are. This country has been changed forever. For a start, mawaziri ambao wamefutwa kazi. We want to hear lifestyle audits done on each one of them from the president mwenyewe. Wale ambao wanavalia masaa watch ya 1 million shillings. Nasikia sasa wengine hawataki kuonekana hata kwao. Kimani Ichung'a tulimwambia let us discuss the cost of living. Kasema hiyo ni mambo ya serikali, sio mambo ya nyinyi wapinzani. Ndugu, if you're asking me to go and sit with Senator Hassan Omar, ambaye alikutukana mpaka mimi nika lose my cool. If there is no goodwill, political good faith, you negotiate in good faith, then there's no country. I don't want to speak more than that because nitakasirika. Na kawaida mimi zikasiriki. Ujaribu sana kujishikilia. I want to conclude before I call our brother Raila Odinga. Kabla ni muite aje, lazima tumchunge baba. Mheshimiwa Paranya, I thank you for standing with him. Kumbe Kamau wa Raila, you did a very good thing to look for your brother, because kulikuwa hali ya upwekwe, kuibiwa kila wakati, kuibiwa. Tulishinda na Raila 2013 for sure, tena hatukushinda. Tukashinda 2017 mara ya pili, tena hatukushinda. We are humans as well. So stop the stealing. There will never again, because of Gen Z, be corruption kwa upande ya siasa. Watu kuibiana kura tu, kuibiana namnayo. This is a different country, and with those remarks, I want to invite our brother aje atoe rambi rambi zake.